Twende basi. Sawa. Mara moja. Eh? Nakuomba kwa mafuta. Mbona tena huku jamani niko na wageni? Ni nyumba gani utakumpeleka? Kwa Carlos Kipua. Uijui matatizo ile nyumba wewe. Ni mauti wa maswali kashaanza. Tutakaa hapa likiza nzima. Kwa hiyo ile nyumba matatizo ya mle ndani sijui uchawi, sijui mwenye nyumba nani nani. Kila mtu anashindwa kukaa mle ndani. Mwenye nyumba mwenye kashindwa kajenga pembeni. Wewe unataka kuchukua hizi kesi kuipeleka pale. Ameshakwambia huyu ni mtu wa serikalini. Bado unataka kumpeleka hapo hapo. Kwani ile matatizo katika ile nyumba kwa kila mtu bwana? Kwani wao umeambia ile matatizo yanamkuta kila mtu pale? Yale matatizo uwezo ukajua labda aliyekuwepo kabla huyu ninampeleka labda alikiuka masharti. Angeama mmoja wawili tungeelewa. Wamehama wangapi? Kila siku ile nyumba, kila siku watu wanahama. Kila siku wanaingia na kuondoka. Hakuna mtu ambaye ameweza hata kumaliza hata wiki. Afu unataka kuchukua hii kesi uipeleke. Uwezo ukajua labda wote wanakiuka. Pengine labda ile nyumba masharti yake ukioga usivue nguo, wewe utajua. Sasa sikia. Wewe ipeleke ile kesi. Ela nitachukua ila polisi sije. Mbona wanafanya kazi za beki tena? Mbona wanafanya kazi za beki unakaba? Sikia nikwambie, hiyo haifui hata kwa Mungu. Mungu katuleta kwa kazi mbili tu. Moja kumwabudu yeye, nyingine kutafuta kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yetu tupate nguvu za kumfanyia ibada yeye tena. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni hivi na nguvu zangu natumia akili nafanya michakato, mteja akatokea kama hivi, naenda nampeleka sehemu kwa ajili ya kupata chochote kitu nije nikidhi mahitaji ya familia, unafanya kazi ya kukaba. Acha mambo hayo. Sasa nikwambie kitu. Haya ni maisha. Usipotumia akili ukiwa kijana unauchosha mwili ukizeeka. Niache. Matia, eh? Kiba. Eh? Sasa. Nafikiri twende ukaione. Sawa eh? Eh, naamini utaipenda. Najua utaipenda, utaitaka. Naomba makablasha. Naomba makablasha yangu. Naomba makablasha. Wewe mama yetu wewe? Eh, kwa hiyo sasa cha kwangu vipi sasa? Unataka cha, nini? Changu cha juu. Ah. Eh. Nitakuletea usiku nikienda feri, nitakunulia. Wewe mpende wa samaki huyo tu, upende samaki wa aina nyingine. Naomba. Mhm. Kuna yule wana nini pale? Amna samaki wa aina nyingine labda nimpe. Oh, wewe mbona mniache basi, mbona unanizoea sana? Eh, kumbe bado tujazoeana? Muda bado. Ah, twende basi. Unasikia? Afu wewe sio huko. Wewe mbona unanizoea sana hivi? Mimi ndio natakiwa nitangulie mbele. Ha. Bwana Mafusho. Oh. Habari? Safi bwana, karibuni sana. Asante. Kumekucha mzee. Karibu bwana. Karibu kae hapo. Haya. Sasa hivi safi kabisa. Miguu yako. Karibuni sana. Miguu yako hii ndugu yangu. Nimeiona. Karibuni sana. Asante. Mm-hmm. Kama unavyoona nimekuja na baraka. Mambo ya ugeni. Sasa asubuhi tuna mapema kabisa. Eh, siku nzuri inavyokwenda. Eh bwana, huyu anaitwa Mafusho. Mafusho ya nini ndugu yangu? Tunazunguka zunguka mambo ya madalali bwana. Unataka chumvi anakupeleka kwenye sukari. Mafusho ya nini? Mambo ya uganga. Wewe Mafusho ya nini? Unafusha kitu gani? Usikie bwana, mimi na shughuli zangu bwana, chini kunizungusha zungusha. Mara Mafusho, mara huyu sijui hivi. Mimi sitaki Mafusho. Mafusho ya kitu gani? Wewe unafusha nini? Majini uganga? Ha? Mafusho ya corona, mafusho ya kutoa majini uganga, mafusho ya nini? Wesikia? Mimi nina shughuli zangu bwana na mambo mengi, ya mambo kunizungurusha mara mafusho, mara mafusho kitu gani? Wewe mafusho ya nini mzee? Fusho la nini wewe? Eh? Wewe ndo mwenye nyumba. Muamkie. Na muamkie kitu gani bwana? Niamkie kitu gani? Wewe sikia bwana, mwenye nyumba. Mimi na hela yangu, yeye na nyumba yake. Natafuta nyumba ya kupanga. Sasa sijui nijitambulishe ile habari yangu ya kwa Matias inaweza ikamuogopesha kidogo. Ile ndefu. Ile ndefu kwa Matias. Jitambulishe kwa kifupi tu ili tuende kwenye jambo letu moja kwa moja. Paka. Yeah. Juma limepata miliki sasa. Mimi ndo mwenye nyumba sasa.
yani kama Pele limempata Maradona. Eti Maradona, Pele limempata mkunaji. Bwana Makfusho kapata haki anayostahili kwa sababu unapokiuka katiba ya nchi unahukumiwa kwa mujibu wa vifungu vya sheria. Kwa hivyo yeye kakosea, kahukumiwa kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Jamhuri ya Muungano, aende akaozee huko. Kapelekwa jela bwana akiwa ana umri wa miaka 40, alafu kahukumiwa miaka 30, akitoka na miaka 70. Huo ni umri wa kuanikwa. Babu, unaanikwa kibaradhani. Jua la asubuhi, vitamin C unaipata pale. Jua likiwa kali unatolewa usibabuke. Ni kama ile enzi za ulimbo mbona ulindi. Binadamu alipogundua moto kwa kupikicha mbao na mawe. Ikishafika mchana akitolewa, ikifika jioni kwenye jua la saa 11 lile, anatolewa tena anaanikwa. Sasa huu ni umri ambao babu anakuwa anarudi kwenye utoto, kwa sababu kadri mwanadamu anavyozeeka ndo anarudi utotoni na kumbukumbu nazo zinapotea. Kwa hiyo hawezi akawa na kumbukumbu yoyote kama ile jumba liliwahi kuwa galake katika historia ya maisha. Kipi ndo na kwa mwenyewe. Asante sana Makfusho. Makfusho alifanya la maana sana kujenga nyumba, jasho lako ukaja ukafanya blanda blanda zako bla bla, ukafanya ujinga, umehukumiwa, sasa jumba linakuwa langu bila majasho. Good. Sasa hapa mimi nitakachokifanya, mjumba wote nachagua ni upake rangi gani. Labda hapa nataka ni pake athumini rungi, ninapaka. Labda kule nataka ni pake rangi ya udongo, au hapa nataka ni pafanya kama kistudio fulani hivi, napiga kijani pale au blue, wenyewe wanaita green screen pale, namweka mtu anampiga passport pale. Vijana wanaweza wakanishawishi na mambo ya studio. Pale sehemu hii inaonekana, hii ni sehemu ilitengenezwa kama kwa ajili ya chakula. Hii sehemu hii nabomoa marumaru hivi vyote zinazomeremeta, upande ule nabomoa, naweka swimming pool na kuwa naogelea huko na kula cigarette company. Ili jumba naleta wateja hapa na kuwa mpunga wote, kwa maana ya fedha inaingia katika mifuko yangu, foundation yangu moja kwa moja, haipitii popote, haina makato yoyote, wala sigawani na mtu, maana naweza kufanya vitu vingi zaidi kwa kutumia hela hiyo. Labda niongeze mjumba mwingine kama